naitwa Ken. Mi ni engineer pande ya welding na nafanya kazi ya milango, madirisha, gates, repair za wheelbarrows, repairs, anything concerning na pande ya metals. Na kwa hii kazi nimekaa for almost sasa 15 years kwa hii biashara. Nilianzia 2009 ndio nilianza hii kazi. Actually hii kazi nilienda shule na nilikuwa shule nilikuwa nafanya ile nilianza kufanya wiring ya nyumba, ikakuwa is a challenge hapa na kule, nikaambiwa hii hapana, hiyo kuwa self employed inakuwa ina take a long period na lazima uwe under somebody. So hii kazi ya welding just kuwa unajua tu weld, unaanza unanunua machine na unaanza kazi, inakuwa easy yani kuanza kazi. Kwa hii kazi iko na changamoto mingi juu kama una capital huwezi make it. Secondary, una depend na pesa ya customer. So kama wewe una trust na hiyo pesa yake, unakuwa bado haiwezi make it. Hiyo ndio challenges zile inakuwa mingi. Secondary, unajua hii ni kazi unapatiwa deposit, si ati unapatiwa full amount. Haya si kazi inakuwa ati ni ile lazima ule customer akupatie full amount. Ni kazi unatumia, lazima uwe uko na pesa yako kando ndio at least uweze kumotivate hii kazi ndio isonge mbele. Kazi ya welding si mbaya, ni ile inataka determination kubwa, alafu si lose hope. Juu si ati ni kazi consistent, ni kazi inakuanga iko na lot a slow a bit kidogo. Juu si ati ni kazi inakuanga daily. For now venye tuko na venye maisha iko, ni kazi inataka persistent kidogo na little patient. Mi pale ningesema ni asante kwenye wamenishikilia mpaka nikafika mahali nimefika. Wamenimotivate kwa mambo mingi sana, wameni-expand mpaka nikapanuka na njia mrefu sana yenye siwezi eleza kikazi, kwa sababu nimeingia another art ya designing, nikaingia bado art nyingine ya decorations. So nimesema asante sana kwa hao wenye wamenishikilia kwa hii biashara. Kwa vijana ile ningesema tuko na issue moja ni yenye naweza atako pande ya vijana. We kijana, kama uko na dream na ukitoka shule kama uko na dream, at least wacha hiyo dream isipotee. Juu hapo ndio tunakosea raia. Juu hii dream ikipotea unakuwa maisha yako imekuwa bure. Na wenye wanaingia kwa pande ya drugs, at least motivate yourself. Mahali unaweza ingia either kwa mjengo, either ukuja pande yangu. Bado mimi na lazy kijana, kama niko na moja hapa najaribu kulazy. Mimi bado nafunza hii kazi yangu ya welding, nafunza vijana na wainua, najaribu at least kuwapatia hope ya kesho ndio wajue maisha ni important kama wako. Mimi nafanya kazi ya welding and fabrication and designing. Mahali unaweza nipata ni ukielekea ya Chicago opposite Nice Hardware, na hii ndio haso yangu.